Kuna kisa kimoja cha mzazi alikuwa mfanyi biashara mzuri, lakini mwanawe mvivu, ni kulala na kula tu. Siku moja yule mzazi akawaita wale wasaidizi wake, akawaambia chukweni ngamia, wekeni mali juu, tofauti tofauti, biashara tofauti tofauti. Akamuita mwanawe, akamuona, akamwambia umeona huu mzigo? Sisi kuanzia leo tutakuwa tukiuza hapa mjini, wewe ukienda ukizungusha huko mashambani. Chukua mzigo unaenda ukauze, uregeshe, uchukue mali mengine, hiyo ndio itakuwa kazi yako. Huwezi kuishi katika hali hii tu. Mimi nitakufa. Yule kijana hakuzoea tabu hizo. Yeye ajua mali nyumbani iko, napiga msosi na kulala. Akatembea na ngamia kijiji cha kwanza, cha pili, amechoka. Yuko msituni huko. Akaangalia mti mzuri wenye kivuli, akaenda akamfunga ngamia yake, hajakaa vizuri wangorota. Kesha lala. Lakini mara akasikia shwa shwa. Akishtuka hivi akamwona mbweha pale. Lajizungusha zungusha. Limekonda tena mgonjwa, mguu wake sijui umevunjika, limezeeka. Akasema maskini huyu mbweha yuafa huyu. Sasa huyu maskini atakula nini huyu? Akili yake iko kwenye kula tu. Na utawajua watu hawa, eh? Eh? Kwa hapa. Ayayaya, hatari. Sasa hajafikiria vizuri, hajiuliza maswali hayo, mara akamwona simba yuaja na nofu, fupa fulani kubwa ajanalo, mpaka kwenye ule mbweha akalibwaga. Mbweha likajisongeza akaanza kula. Simba huyo akasema, Allah ashaniletea jibu la babangu, shapata somo la kumpa babangu. Kuna kuanzia lini kuna urafiki wa mbweha na simba? Mbweha ni chakula cha simba. Leo simba amletea mbweha chakula, ni kwamba riziki, madamu uko hai, Allah atakuletea nini? Riziki yako, hata kupitia kwa adui yako. Sasa babangu anisumbua bure kumfanya mimi nifanye kazi, riziki itakuja tu bwana. Tapiga vitu tu nyumbani mimi tu. Nishapata jibu. Alifungua ngamia, usingizi umemruka, mbio mpaka dukani. Mara baba muona aingia, muuliza vipi, mbona warudi na mzigo umejaa? Amwambia baba, habari kubwa, kuna ishu. Hai, niambie habari gani, ishu gani? Amwambia ampa kisa cha mbweha aliozeeka, mgonjwa, lakini simba amletea riziki. Mimi nitakosa riziki bwana nikiacha kwenda kusunguka huko nje? Baba akamwambia, mpumbavu mjinga, mimi nimekutuma wewe uwe simba utafutie mambweha chakula, wewe unakwenda kuwa mbweha kungojea kuletewa nini? Hii ni TV Iman Tanzania, elimu bila mipaka.